Wewe si ndo dada mkubwa. Lazima mambo mengine. Vyakula wanavyokula waha, sumesha mwalekeza jinsi ya kupika. Wanapenda maharage na dagaa. Kwa sasa, hebu mpeleke za mawese sasa umepatia. Kwa hiyo mpeleke pale akakorofishe, alafu atamuita mzee aje ale chakula. Simeka vizuri? Okay, karibuni. Na nongonezwa kitu kwamba Labani na best man mje mpate picha ya pamoja, alafu mtarudi hapo juu. Ili la kwangu litafanyika. Tunaomba mje mara moja tupate picha ya pamoja kwenye keki, alafu mtarudi nyinyi wawili, mtaniachia glad pamoja na matron. Kama tayari mtaniambia. Ready? Asante. Labani naomba urudi. Aya sasa, makofi kwao, wow! Bisimo! Nimefarijika sana, nimebarikiwa sana na mchungaji alivyozungumza maneno mawili matatu. Alizungumza mengi, lakini kwa hapa labda nigusie moja. Aliwaasa hawa maharusi wajitahidi kuwa na kwao. Kwao ni base ya maisha. Yani kwenye maisha yoyote ukitaka uende vizuri, ukae kwako. Kwa hiyo, hilo tunalikazia na tunamshukuru sana mchungaji kwa lile. Kwa hiyo, tunalikazia kikweli kweli. Na kama wazazi, wakitaka ushauri, mwongozo, tunawakaribisha wakiwa wawili.